The decision by Kiajiado government to stop all land transactions has triggered mixed reactions. Kiajiado Central Member of Parliament Memusi Kanchori and politician Taraya Ole Kores now want the governor, David Nkedianya, to reconsider the move, saying it was hurting economic development of the county and scaring away potential investors. The president and his whole government should now stand up and say enough is enough. Kenyans are suffering. It's not an issue of who has stolen what. It is the onus is in the Jubilee government to fight corruption. Ngedenya anadanganya wa Masai kwa sababu hiyo ni mambo ya national government, na kama anataka kuzuia shamba ni wafanye land use planning, kwa sababu sasa akisema shamba haiuzi na hana nguvu ya kusimamisha hiyo kuuza, hakuna kitu anafanya. Yeye mwenyewe ni beneficiary, amenunua shamba tatu ambayo tunajua, kwa hivyo hakuna kitu anafanya.